Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples, na ikiwa tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2022. Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples ili nikupe ratiba ya leo ya Azimio la Umoja. Napata kwamba siku ya leo bado Azimio la Umoja limekita kambi katika kaunti ya Kakamega. Unapata kwamba leo wataanza ziara zao kwa kuhudhuria eneo la Lukuyani, halafu kisha baadaye wataenda Lumwakanda. Halafu pia watakuepo maeneo ya Pan Pepper na maeneo mengineyo mengi ambayo wajadhuru katika kaunti ya Kakamega. Na unapata kwamba ushawishi wa kinara wa ODM Raila Odinga katika eneo hilo la Kakamega unaonekana kuwa mzuri sana. Unapata kwamba watu wengi wanajitokeza ili kumuunga mkono katika azma yake ya kutaka kunyakua kiti cha urais mnamo Agosti mwaka huu. Na kama kawaida, sisi kama Vic Dimples tutakuwa tunafuatilia taarifa zote za Azimio la Umoja ambazo zinaendelea katika eneo la Kakamega, sa eneo la Lukuyani, Pan Pepper na maeneo mengine ambayo Azimio la Umoja watahudhuria. Unachohitaji kufanya ni kusubscribe kwenye channel yangu ili wa kuanza kupokea taarifa zangu pindi ninapozi upload, na bila shaka hapa ndani ya Vic Dimples utakuwa updated. Au sio?